ala alladhina qalu inna Allaha wal masihu ibn Maryam. Ya nane, kama unataka kujua akida wa ule jini, dini ya ule jini bila kumuuliza, msomee hizi sura zinasemeza ahlul kitabi, zile aya zinasemeza ahlul kitabi. Mfano kama vile hii, na qad kafara alladhina qalu inna Allaha wal masihu ibn Maryam wa mithliha, na zile zingine min ayati, katika maaya zingine. Fa in sarah fa'lam anahu nasrani, kama kitapiga kelele basi elewa kama kinaswara hicho kipiga kelele. Na nyingine aya, waqatil yahudu Uzair ibn Allah wa qalat nasara al-masih ibn Allah dhalika qawluhum bi afwahihim yudahiuna qawla alladhina kafaru min qablihim qatalahum Allah min qablu qatalahum Allah anna yufakun. Hizo aya kama vile hizo. Tasian, tambihi ya 9, ahyanan, kuna wakati mwingine yaharubul jinniyu inda al-ahadi, anakimbia ule jini wakati wa ahadi, anakimbia pale iko anatoa ahadi, kinakimbia. Fa fi hadhihi alhalati takrau fi udhnin marid, ikiwa katika hiyo hali msomee ule mgonjwa kwenye sikio lake, a'udhu billahi minash shaitani rajim, ya ma'ashara al-jinni wal insi in istata'tum an tanfudhu min aqtari as-samawati wal ardi fanfudhu la tanfudhuna illa bisultan fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadhiban. Msomee ayat min surati ar-Rahman, tukariruha. Hiyo aya inapatikana katika surati ar-Rahman, unaireja mara nyingi. Ashira, tambihi ya 10, ahyanan, kuna wakati mwingine yuhimu kal jinniyu annahu kharaja wa huwa mazala fil jasad au mazala fil jismi. Kuna wakati mwingine ule shetani anakuonesha yeye kama katoka, kumbe angaliki katika mwili wake, angaliki, kinakuonesha tu kama basi nakwenda, kinajitupa hivi. Ukilainuka, nimekwenda, umekwenda, nimekwenda. Utakutana warubama yakunu huwa alladhi yukhatibuka fa kaifa ta'rifu dhalika. Na kuna wakati huyo ambaye uko unazungumza naye ni shetani, utajuaje? Maana yake anakupiga tufiti, kinainuka, umekwenda, nimekwenda, umekwenda, nimekwenda. Kumbe huyo ambaye unazungumza naye nimekwenda, kumbe nchenyewe. Sasa utajuaje? Maana yake anakupiga mfiti kama katoa, kumbe angaliki. Sasa utajuaje? Sikiliza sasa. Tadwa yadaka ala ra'si, utaweka mkono wako kwenye kichwa cha ule mgonjwa. Fatashur birashati khafifati, basi utahisi mtetemeko mdogo, vibration. Maana utasikia hapa kwenye kichwa vibration, kama vile mtu labda kama vile simu inavyotikisika vile, ndio utasikia vile hapa. Wakadha la wadata yadaka ala rukbati, na vile tena uweka kwenye goti lake, utasikia vile mtetemeko. Tabau yadaka ala wadajaini, ala wadajaini, uweka tena vile mkono wako kwenye hizi nini hizi hapa, hii mishipa miwili hapa. Fatashuru binamdi ghaira adi, utahisi kanini fulani hapa, kamtikisiko hapa ambayo sio kawaida hapa, kai mishipa miwili, hii mishipa iko hapa. Hii katika hali hizo ukiweka sehemu utajua kama shetani. Ukiweka kama mitikisiko usikii, ile mitetemeko usikii hapa na hapa kugoti na hapa, ukiweka kama usikii pentulia, basi ujue amekwenda, shetani kaenda. Hadi ashara, tambihi ya 11, ahyanan, kuna wakati mwingine yuwafiqul jinniyu ala al-khuruji walakinahu la yastati'u, kuna wakati mwingine ule shetani mnakubaliana kutoka, na basi natoka, lakini sasa hawezi kutoka, ima lisughari sinihi, ima kwa udogo wa miaka, au qillat ibratihi, au ujuzi wake kutoka ni mdogo, hajui. Wasatajidu
yataarafu bidhalika, na hivyo nakubali. Wayaqulu laka sa'idni fil khuruj, na anakwambia nisaidie kutoka, nisaidie kutoka. Fi hadhihi alhalati taqra alayhi surat Yasin kamila wa tuadhinuhu fi udhnihi, na iko katika hiyo hali basi msomee ile Yasin yote na umuadhinie kwenye sikio lake. Wa tuadhin fi udhnihi, na umuadhinie kwenye sikio lake. Thani ashara, tambihi ya 12, arruqyatu takunu bitartil wa khushu'i wa bisauti masmu'i. Ruqya hiyo kwa taratibu hiyo na khushu' na sauti ya kusikilizika. Usimsomee mgonjwa sauti ya chini, hapana, hiyo sauti qul huwallahu ahad Allahu samad, sauti tena kwa khushu'. Sio uko namsomea mgonjwa roho yako iko pangine kavi ndani ya sala, uko pale ndani ya sala kiro yako iko pangiko inji, isiwe hivyo. Huyo pale pale uona khushu'. Thalith ashara, tambihi ya 13, ahyana yusharatu aljinni sharitan muayyanan, kuna wakati mwingine shetani anatoa shuruti fulani. Fa in kana fiha ta'ata lillahi wa rasulihi, ikiwa shuruti ni ya kumtii Mwenyezi Mungu na mtume wake, kwa kaulihi, kama vile anasema yule shetani, sakhruju minhu bi sharti an yuhafidhu ala salati, nitatoka katika mwili wake kwa sharti awe na sali. Au sakhruju minha bi sharti an tatahajjab, nitatoka katika mwili wake kwa sharti avae jilbabe. Unaona hii anatoa, hapana huyu shetani kumtwii katika hii njia, lakini huyu mgonjwa lazima atekeleze. Fala basa min talbiyati hadhihi shuruti, si makosa kutekeleza hiyo shuruti, lakini walakin tuarifahu anna fi'la hadhihi al-umur la ta'ata lahu wa inma ta'ata lillahi wahda, lakini mnamtambulisha kama hiyo shuruti ya kusali vajilbabe sio tunamtii yeye, tunamtii ni Allah. Lakini msiseme kwamba ndiye tutamwambia asali na vajilbabe. Ni makosa kumwambia jini hivyo, hiyo itakuwa kifani ni shirki. Basi nenda basi tutamwambia atakuwa na sali. Mwambieni hiyo shuruti yako atasali, lakini sio akutii wewe. Au mnamwambia ayo sio mambo yako ya kumwamrisha kusali, ya kuvaa jilbabe. Atavaa ni amri ya Mwenyezi Mungu, wewe toka tu katika mwili wake, toka. Na atafanya hayo kwa ajili ya Allah, sio kwa ajili yako wewe. Wewe si lolote mnamkatalia. Sio mkubali basi tutamwambia wana sali na wana vaa jilbabe, tutamwambia na zina aache. Ndugu yangu, na ule shetani anakwenda, basi ninakwenda. Akienda afu mnamwambia ule mgonjwa, bana huyu jini kasema hivi, uona sali na kuvaa jilbabe na zina uache, kama ufanyi hivyo itatakuua. Na ule anafanya hayo kwa ajili ya jini. Hii ni makosa, inakuwa ni shirki kubwa. Mwambieni kusali hivyo sio amri yako, wewe toka. Kuvaa jilbabe sio amri yako, wewe toka. Ni amri ya Allah. Atafanya hayo kwa kutekeleza mambo ya Allah, kwa kumtekelezea Allah, sio wewe. Mnamwambia hivyo. Na ule shetani akienda, ule mgonjwa sio mwambie eti jina lako imesema tu usali. Mwambisheni tu anaona sali ile yale mashetani asikurudi tena, uona sali ili yale mashetani asikurudi tena, wale wachawi wasikurogi tena, uona sali na kuvaa jilbabe na mambo ya Mungu yafate. Ni amri za Allah hizo, sawa ndugu, usipuuzi sala hivyo. Lakini msimwambie jini ndio kasema, ni makosa. Mtakuwa mnamuingiza katika shirki na mwe mtakuwa shirikina. Wa inama bima'siyati fala tulabbiya lahu talabahu bal yuaqibu ala dhalika, na kama tamamrisha mambo maasi, hapana kumkubalia wala msimtii, bali adhibiwe wewe shetani. Kama nipigia ngoma, nichinjie, nipe chumba changu, nipe hivi na hivi, msimkubalie. Na ngine nipe damu.
nipe bangi au nipe pombe, msikubali. Nipe masafu yangu na tasbihi yangu na zengo zangu, makengele ya umbwa na maushanga na mampuli na vitu gani. Wewe vifaa vya washirikina wachuma mizuka na hata kuomba mkoba, msimkubali. Hiyo ni ukafiri. Rabi ashara, tambia 14, insarafahu Allahu anil marid famuru wa mamaka ayasjudu lillahi shukran ala takhalusihim min hadha dhalim wa tasjudu anta aidan lillahi shukran ala tawfiqi iyaka. Anasema kwamba kama Mungu atamponyesha mgonjwa, basi muamrishe huyo mgonjwa na hao wako pamoja na mgonjwa wa sujudu sijida kumshukuru Allah, na wewe pia mwenye kusomea usujudu, ambaye ala kwa kuwafikisha kwa kumtoa wewe shetani katika mwili wake. Ni rafi hadha dhulmi, kumtoa huyo mdhulumati katika mwili wake. Khamis ashara, tambia 15, insarafahu Allahu ala yadaika jiniyan fala taqul akhadtuhu au saraftuhu walakin qul sarafahu Allah au kharajahu Allah wa iyyaka wal ghurur fa inahu min madakhili shaitani al-kubra. Anasema kama shaitani ataondoka kwa kupitia mikononi mwako, usisemi nimemtoa mimi, nimemkimbiza mimi, usiyaseme hayo, lakini sema ala ndo kamtoa, ala ndo kamkimbiza, Allah ndo kamtoa, ala ndo kamkimbiza. Na jiepushe na kujisifu ndio mitego ya shetani mikubwa na ingiliaga kumpoteza mtu. Ukimaliza kusali na jisifu ni makosa, kutoa sadaka na jisifu ni makosa, mgonjwa kapata kafadhali na jisifu, mimi kwa kusomea wagonjwa alhamdulillah. Hapana kujisifu, hapana kujisifu, mshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Sadis ashara, tambia 16, nansa ma yaqum biamaliyati al-ilaj ayaqra hadhihi al-kutub. Yasema kwamba anatoa tambia ya mwisho kwa wale wenye kusomea wagonjwa, wasome hivi vitabu, wao visome sana vitabu kama vile hivi. Hata tuvionyeshe kidogo wavione. Kuvionyesha kitabu kama vile hivi wavisome. Kitabu kama vile hichi. Kitabu kama vile hivi ndio watu wasome sana. Na hapa ndio mwisho wetu, tumemaliza darasa letu maalama majini, melala na yuko macho na tiba yake na taratibu yote na tiba zote tumemaliza. Kitabu kama vile hivi na kingine kama vile hichi, unaona, kama vile hichi hapa, kama vile hivi, unaona. Hili kitabu watu kujaribu hivyo, japokuwa mwanadamu akamiliki inakuwa ni hivyo tu. Mwanadamu sio labda na kuna vitabu vyote tuna kuna makosa fulani yako, lakini amejitahidi kiasi kikubwa alhamdulillah, lakini makosa hayakosagi. Kile inshallah yale makuchukua ile haki ama ile mambo mengine achana nayo, yale mabacha nayo chukua ile haki, kama vile haya tumekufikishia ni mambo ya haki. Sasa chukua inshallah. Tunaenda katika etapu ya 3, tuwaonyesheni kama jinsi mko mnasikiliza zile tiba zetu za alama za mauchawi na tiba yake na maalama ya mashetani pamoja na tiba yake. Jinsi mnavyokuwa mnaona tunaonyesheni na tiba zile mbaya ili muone na hizi tiba ni mbaya. Etapu ya 3 sasa. Tazameni vitu anafanya, tazameni. Bismillah. Yana semaga mamitete, mamitete mnaona, na faranga one jamani, kama ni dola, bismillah. Na faranga hizi, baby fiera, unafanya baby fiera, mnaona jamani kina mama, kina kaka jamani. Sasa mimi kina mama, ona na ampuli, tazameni ampuli hapa. Yale ninakuwa naambieni na mampuli haya mnaona. Huyu ni mama yetu ambaye katubia na angaliki hai, na Mungu amlinde Allah. Unaona kama nsi kufa kafiri kama fundi fulani wa barabara ya 5 emeenda na wengine kama barabara 16 na wengine ambayo
siwezi kawataja. Unaona, anaona nisije kufa jamani, ubora ni dunia nikose, lakini nipate akhera, na ndio kubwa tunapigania. Mnaona hii ni fiera ampuli nafikiri naiona. Kama nataka kuwasha, kama labda nizeza kuangia usiku, uona mampuli si haya yani mampuli labda tuanga usiku na wakaga. Mungu ni mjuzi zaidi, anajua mamitete. Mnaona maushanga, mnatuona wana vifiera, mimi nimejaa vifiera. Mnaona ili watoto waonesheni, ili muone mambo kama vile haya. Ndiko vingi sana tunafahamisheni. Ona ile ngozi ya ile ngozi kia kengezi. Sasa tuwaonesheni kina mama na kina kaka na wazee wetu, kama hizi sio tiba. Kama uliwahi kumchangia mtoto wako, wallahi fanya haraka, pepo ya Mungu usikuipata. Wallahi na hapa pepo ya Mungu hivi kuyatuma shetani hivi, unakuwa vile mwenda wazimu. Mtu akivaa jamani, wenda wazima barabara wavaji hata na hivi, lakini wale wazima wanavaa hivi. Ona na sad ngozi kani ya nyani. Hii nafikiri ya nyani, sameni vizuri. Ngozi ya nyani. Hiyo yote akicheza imizuka anavaga vyote hivi unavyonaga. Ili yote mamitete anavaa. Anakaa vile mwenda wazimu, si mwenda wazimu. Mna kama kisi unavyoona. Unaona? Hii ni ngozi ya nyani, wanavaga vyote hivi. Unaona ngozi ya nyani. Tena waonesha ile etapu ya 3 hii. Tunaonesha hapa sasa kuna kitu kimefunga na nini na mauzi humu, ndio kuna vitu vya ajabu sasa humu. Unakiona hichi ni kierizi hichi, lazima akiva. Ona kierizi ukubwa wake, akiva hichi kierizi lazima akicheza mizuka lazima akivale hapa au mkiuno, anakivaa hichi. Ngoja kitatoa, tafute wembe kitatoa, mkione. Bismillah, Mungu atalinda. Niko na Allah subhanahu wa ta'ala, Mungu atalinda. Tena waonesheni vitu wote wanafanya na maucheo wote wako nayo. Alafu tena hii ni ngozi emefanya irizi na ngozi ya sungura. Hii ni ngozi ya sungura hii. Kuna vitu viko ndani, tena vikate kila Muislamu avione. Bismillah. Allah talinda, niko na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa sababu mimi hata nikifa hii dunia si lolote, nipate tu akhera ndio kubwa. Na tunapigania tu akhera tu kwa uwezo wa Allah. Anipe akhera Mwenyezi Mungu, na kuomba nipe mwisho mzuri, unipe ucha Mungu, nipe ucha Mungu, na unanipushe mbali mimi na watoto zangu na mke wangu na kushirikisha Allah. Unikinge mimi na watoto zangu na mke wangu kukushirikisha Allah, na wengine waislamu wakinge wasimshirikishe Allah subhanahu wa ta'ala. Ni jambo la hatari shirki, ambao unasema kama hauzi kusamehe. Nataka naonesheni mpaka ndani. Bismillah, naonesheni vitu viko ndani. Hichi ni kirizi, wakati akicheza lazima awe nacho. Hii ni etapu ya 3. Bismillah, tuonesheni vitu viko ndani kwa ajili yake Allah. Tizame yani ambeni erizi, unaona hii ni ngozi ya sungura. Nikangozi kasungura kama susaka, kangozi kasungura au kamnyama wengine tu au kanyani tena vile vile. Na hicho kierizi na kiko ndani. Acha nikichane na bismillah. Hivi ndio akitaka kuwanga ichidora anapaa. Akina akija pale kwangu tanata pala susubutu, utapata shida. Tanata utapata shida. Kifika pale kwangu ni bara. Niko na Allah subhanahu, hutaniona hata kama ukiingia hutaniona. Hutaniona mimi. Hivi ona vitu viko hemo. Tanaoneshe kidogo naoneshe. Bismillah. Nasema tu bismillah, hata ni uchawi nitaushika kuna kitu. Bismillah. Tameni kama ni mavi ya nini, kama ni vitu gani vimetia ndani, tumini sana. Tazameni. Tazameni tu kwa hiyo. Tazameni. Mnaona jamani? Kuna manyoya ya kuna manyoya ya kondoo na upupu
Sema na upupu huyu hapa upupu. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Upupu huyu hapa upupu. Unaona? Imechanga manyoa ya kondoo, manyoa kama ni ya nini, ya nyani, manyoa kama ya kitu gani. Vitu vingi sana imechanga na vingine yuko humu. Na kama kisi mnavyoona. Hii hata naonesheni Waislamu hizi tiba mbaya mzione. Haya tunayasema wewe mko hamyajui. Liko tofauti. Kama kisi mnavyoona, mnaona? Tunataka tuwaonyesheni ili hizi tiba mbaya mziache, mchukue tiba zetu. Tunawapeni alama za majini na tiba yake. Na tunawapeni maalama ya mauchawi na tiba zake. Alama za majini zinapatikana milala 13 na alama zinapatikana za mtu kuna majini yuko macho 6 na alama za mauchawi 12 na maalama yake. Tukapeni maalama yake na tiba yake. Hizo ndio mchukue jamani. Tunakuwa tunaonyesheni hiyo tiba yetu na tunaonyesha tiba mbaya hawa jamaa ili mzione kesho yake mjiepushe. Tazama. Hii tunaona ile etapi ya kwanza, etapi ya pili, ya tatu hiyo. Viko vingi. Zameni, vingine hivi. Unaona jamani Waislamu. Makengere. Mampul, mabifiera, mamitete, maushanga kama gisi mnaona. Unaona jamani? Tazameni jamani. Kina mama ndugu yao, kina mama. Mama kama na wewe huko na unakufanyia mama, wallahi utakufa kafiri mama. Wallahi na hapa utaingia motoni milele. Ndio Allah akasema hata msame mshirikina ni motoni milele. Hata msame mtu kafiri ndo azimu. Mungu atasamea ndo azimu. Kitakuwa kitu kama vile jamani Waislamu. Tumogopeni Allah subhanahu wa ta'ala. Lazima tuje kusomea Waislamu. Hizi tiba kama haujui kuzifanya njoo tukufunze. Hapana wewe ndugu yangu ambao unawachimbona unawavika watu hivi. Njoo nikufunze tiba nzuri. Ndio utumie hii tiba ya kabuni mashetani, na kuvitii mashetani ubiache. Hiyo ni etape. Hiyo ni etape ya 3. Hizi nongo zake mbaya anataka kufanya na Kigoma. Nafikiri nimeona Kigoma. Watoto waonesheni na Kigoma nguo nyeusi. Unaviona? Mnaona? Etape ya 3 hiyo. Mnaona? Nyeusi hapa. Hiyo tena onesheni kama ni balaa, kama ni shetani wa Kirundi, kama ni shetani gani, unaona kanzu yake, kanzu ya chui, unaona gisi inavalia waka. Tazama tani kuonesha, hii ni balaa Uislamu, balaa. Unaona etape ya 3 hii, etape ya 3. Nataka nikuoneshe na etape ya 4 inshallah. Etape ya 4 tunakuonesha hizi tiba zetu na tunakuonesha tiba mbaya kinyume chake. Tunakupa tiba ya haki ya sunna ambayo mtume kaitumia na maswahaba wakaizitumia, ndio hizo za Qur'ani na dua. Alafu tunakuonesha tiba mbaya za washirikina. Tunaenda etape ya 4 inshallah. Waislamu hizi nafikiri ni faranga za Kongo. Za Kongo. Alafu hii nayo tena. Zote ni za Kongo zote. Zote hizi faranga za Kongo. Tazameni, faranga za Kongo hizi. Hii ni faranga 10 ya Kongo. Alafu tena hii ni faranga tena 10 na vile vile ni faranga 10 tento. Ni faranga 10 tena ya Kongo na hii. Hizo ni faranga zote za Kongo zote zinaziona. Faranga za Kongo. Sijui kama ndio maana yake nini sijui. Na ile franga tena vile vile 100,000. Hii ni franga tena vile vile ya Kongo. Franga tena vile vile ya franga kama ni franga 1,500 ya vile vile kani ya Kongo tena vile vile kama kisi mnavyoona. 100 ya Kongo. Hii ni etape ya 3 hii inshallah, etape ya 3. Hii ndio zile kengele wanapenda kuvaa kwa migundo hizi.
kama iko anataka kuanga iko juu kwa juu, ama iko anacheza mizuka yake ndio anapata kengele. Unaona? Anapata kengele. Hii ni etapu ya tatu. Na hii ni etapu ya ile tunaonesheni namna mko mnasikiliza zile tiba zetu ambazo tumezitoa, na tunaonesheni tiba mbaya kinyume chake, ili mdo mnaonaona muone kama hata kesho yake mtoto wako au nana akikomba faranga ya usitowi, na kama tayari kutoa fanya chini na juu ukabisambue hivi vitu. Bila hivyo utaingia moto japo kwa unasadi wewe au chimuliwi, lakini madama umesaidia neno au pesa au kumwelekeza nenda fasi fulani, na wewe uko pamoja nao. Etapu ya 4 hii tunaonyesha etapu ya 4. Etapu ya 4 unaona vitu kweli. Unaona etapu ya 4 sasa vitu vyao koba wao bismillah. Unaona ina etapu ya 4. Pako mipira, na mipira kuna vitu vingi sana. Mipira kinyuko, kama kufika kwa baharini wanatana koga sijui kinyuko, wafika kwa baharini kama kwa naonga wanatana chukogea zao. Unaona ka video hapo mnakaa unacha mambo ya ajabu sana. Tazameni jamaa Islam, sisi tunaonesheni tiba, tunapenda tiba nzuri ili mjiepushe na hii tiba mbaya. Ile etapu ya 4 tunaonesheni la eba kuna vitu sababu ya ajabu komu. Ona vitu kama unga na unaogopa hapa labda usikuangukia hapo. Tushaka tudogo labda watu waonesheni tudogo tushaka tudogo unatoa na mtu unatoa tushaka tudogo sana huko umejaa. Unaona ndio hapo kama tuifiera kama tu gani vitu ya ajabu na tope tumechanga huko. Haya ndio mambo ya uchau kama kisi mnavyoona. Lakini sio kitu chochote Mungu atandinda. Hata nikiushika Mungu niko na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwanza niko na udhu, nimeomba dua, nimefanya kila kitu. Ala niko na Allah. Ala simshaki, ala tanindo maana hata nashika. Hata kama uchawi nashika. Allah hauzi kutema matatizo yote. Allah hauzi kukubali bila matatizo. Allah hauzi kubali. Unaona huko ndani, unaona vitu huko ndani. Mnaona jamaa, tazameni. Na ukupa hapa meza yangu bisi kuchafua meza. Hii tena naonesheni tiba, mnaona ile tiba ya haki. Naonesheni hii ya jamaa eti ni tiba, kumbe ni mambo ya kuabudu mashetani. Eti ni tiba. Kuna tiba ya ngoma, kuna tiba ya kufaa vile. Kuna tiba ya kuchinjia majini. Kuna tiba ya jamaa na Islam. Tumekopeni Allah subhanahu wa ta'ala, kina mama, kina kaka, wazee wetu jamaa. Hii tunaonesheni. Hii ni etapu ya 4. Tunaonesheni tunawatilieni kidogo ile tiba yetu na tunaendelea la vile mwaika sasa la. Unaona na mipira, mipira. Ile etapu ya 4, tunaonesheni etapu ya 4. Inshallah nafikiri na ndio itakuwa mwisho wetu hapo kwa etapu ya 4. Inshallah alafu tumalizie ile tiba, mmalizie muone tiba hii na mzagaze hizo tiba za haki na watu wasichukue hizo tiba ambazo tunawapeni. Wallahi mimi tiba ndio natumiaga tiba. Swagi natumiaga sidri wala habati sauda. Japo kwa sema makosa kuitumia, sio makosa, ni vizuri. Lakini madama mimi niko natumiaga tiba kubwa ya Qur'an, ndio tiba kubwa kuliko sidri, habati sauda. Hiyo ni tiba kubwa Qur'an na dua. Ni tiba kubwa kuliko hilo. Na ndio maana natumiaga mimi. Swagi na zicha zingine. Ni hizo. Japo kwa nini ni makosa, sio makosa kutumia sidri na habati sawa. Sema kosa, kuna watu wanapenda kunielewa mimi vibaya. Mwalimu Jafari anakataza tisidiri na mtume ametoa ruhusa. Ndio, mnanielewa mimi vibaya. Mimi sikatazi kutumia sidiri wala habati sauda. Bali mimi nawaambieni chukueni tiba kubwa. Unachukua dawa ndogo, chukua hii dawa kubwa Qur'ani. Na hizi dua tumekupa. Unaona? Sababu mnaumo tumetaja sidiri habati sauda tumetaja lakini tunapoelekeza tiba kubwa ni hizo za Qur'an tumekupa na dua. Hiyo ndio kubwa. Ukiona umeshindwa hapo, sidira itafaa wala habati sauda itafaa. Sasa tushikamane. Inshallah hiyo ni etapu ya 4 tunaonesheni. Miti na miti kani miti ya wapi tujui.
Ona kibuyu kanibu hapa juu. Unaona? Kani mtu hapa juu unaona? Kama ni kimtama, kani vitu gani vile maua mnaona gani maua. Mnaona? Na humu kuna miti humu. Miti kani miti gani juu unaona? Hii miti kama gisi navyoona. Sasa tunaonyesheni hii ni tapia aina tunaonyesheni. Mnaona zile tiba zetu na huko tunaenda tunawadhirishieni kidogo. Unaona? Inshallah paka pale muone. Na kama gisi mnavyoona. Mnaona? Sasa tunaonyesheni. Kama gisi unaona kuna kamkasi, kama gisi unaona mkasi. Kuna vitu vingi sana hao watu wanafanya. Una kazi vile haka. Vitu vingi sana. Wana vitu vingi kumshashe. Na ugopa tu si kuchanika hapa ni unga mtu unaona. Una gisi unaona maika. Ona gisi unaona maika. Unaona? Unga kwa tena unga wa rushe. Kokota kidogo hapa ule unga wa rushe kama vitu gani sijulikana. Unaona? Unga wa rushe. Hivi ndio labda ni vitimba au labda ni mauchawi fulani. Kitimba ni uchawi. Labda ni uchawi fulani. Akijipaka hivyo kipa mtoto anaharisha. Ataharisha moto utapanda hivi tu ya ajabu. Akifanya hivyo ifanye tayari. Mambo kama vile haya. Ni mambo ya ukafiri tunafanya. Hawa chimazuka ni wachawi, hawa chimazuka wako balaa, kila kitu. Ona vitu tunafanya. Unaona Islam? Hiyo ndio etape yetu ya 4. Unaona vitu kwa ndani kama kisi mnavyoona. Vitu ya chapo. Sasa kina mama lengo tumeonyesha hili.